maumivu yako ni mtu mbaya, hata mwenyewe anamfahamu. Ni ile tu alikuja kwa njia fiche. Jambo la pili, nataka mwenyewe akuja kama ako chini ya magoti yenu. Atakuja kuomba msamaha mwenyewe, atakuja kuomba msamaha. Hello wanangu, nguvu wanangu, bariki, tunajua kazi nafanya amazing zaidi maze. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, daktari alihakikishia Rashidi kuwa atakuwa anamsaidia kwa kila kitu. Na by the way, kuna mengine ambayo yametendeka ghafla, na kama bado hajaanza kufuatilia ile mengine ambayo yamebaki, nikasema ni kweli ni vizuri tuweze kufuatilia haya mengine ambayo yametokea, sawa? So ikawa ndio hivyo vizuri zaidi, nikapigia daktari simu nikamwambia nakuaje daktari jamani. Ye, bado tunakuhitaji maana wewe ndio mwokozi wetu na bado tunakuaminia sana kwa kazi yako ambayo unafanya nzuri zaidi. Naamini kabisa pia unamwaminia ambaye unanwatch, unamwaminia zaidi. Anafanya kazi nyingine fresh kabisa. So niko hapa na daktari, na daktari nataka tuongee na aliniambia kwanza kabisa kabla hajafanya chochote kile ambacho Rashida anahitaji, ni vizuri uongee naye, amuone Stella ambaye vile alivyo, akishamuona kila kitu then ndio hivyo awe na mpango wa kufanya makamzi. Unanielewa? So ni vizuri zaidi tuweze kufuata huo taratibu wa daktari, because mimi mwenyewe ningesema okay, fanya tu, fanya kazi alafu matokeo tutaona mbele mbele. Akaniambia hapana, haitowezekana. Mimi mwenyewe nahitaji niongee nao, sababu nisipoongea nao kuna vitu ambavyo vinaweza kuendelea. So Stella ni yule mwanamke ambaye aliweza kuumizwa sana na watu ambao, mtu ambaye asiyejulikana, na kwa kweli nikiwa na daktari najua huyo mtu atajulikana, na that's what we always need, na pia ukweli uweze kujulikana. Daktari, shikamoo babu. Salama sana, habari yako? Salama sana babu, na ni vizuri zaidi umekuja, na asante sana, shukuru. Unajua sijaanza kufanya na wewe kazi leo, na sijajuana na wewe jana. Kwa hivyo wakati napata simu yako nalieleza kwamba kuna jambo limetokea, na kwa especially kwa mtu ambaye namfahamu, lazima niweze kuchukua hatua ya haraka na niweze kufika, hata kama kuna shughuli zingine nilikuwa nafanya, lakini lazima niweze kutenga muda ili niweze kufika nijue tatizo liko wapi na nalitatua vipi. Ndio maana niko hapa siku ya leo. So daktari, unajua mimi nilikuwa nataka umfanyie yule mtu kitu haraka tu, akuje tu tuweze kumjua. Lakini ni kitu gani ambacho daktari kilifanya ukasema ni vizuri uongee na Stella na Rashid kwanza ili ifike hiyo level ambayo tunahitaji sisi? Sasa najua lazima pia nisungumze nao. Unajua labda kunaweza kuwa kuna ukweli sehemu moja na kuna uongo sehemu nyingine. Lazima labda hata Stella mwenyewe labda anamfahamu. Kwa hivyo lazima nitaka kusungumza naye moja kwa moja, anieleze kwa urefu kwanza ndio niweze kujua anachukua hatua gani kufikia pale. Okay. Ndio. So daktari, itakuwa ni vizuri zaidi basi tuende pale. Tuweze kuongea nao. Tuweza nishawapigia, nishamwalati kabisa, mambo yote inakuwa ni fresh barida. So niweze kujua kwa kweli ni mambo gani ambayo yanaendelea daktari. Na kwa kweli hicho kitu kilinishangaza sana. Kilikuwa ni ghafla sana. Kitu ambacho kwa kweli nilishangaa kile happen aje. So daktari, najua umesaidia watu wengi sana. Kuna wale ambao labda washaikuwa disappoint. Disappointed kwa upande wa kazi. Ziko sana. Oh, ni aje my brother? Are you good? I'm good, nigga. Hey, how are you my brother? Today umenirudisha Marekani? Today I'm in America, nigga. You're in America. I can see you, my nigga. You're seeing me, brother? I can see you. That sound so nice, bro. Okay. So bro, si basi tumekuja na daktari, vile daktari alikuwa ameniambia. Yes. So tafadhali, inawezekana ukuje unifungulie gate ama gate iko wazi? Geti iko wazi bro, sijaifunga, unaweza kuja tu kufungua hapa alafu nakuja niga. Hapa ni nyumbani kaka, ufunge geti ili weje. I'm coming right now bro. Ndio acha tuingie kwanza ndani. So unajua ni vizuri zaidi tuweza kujua ukweli na kiini kabisa kwa kila kitu ambacho kinaendelea, si kweli? My brother. Yeah, karibu sana. How are you my bro? I'm okay. Are you good? I'm good. Ilipoacha muda sio kitambo, bado mambo ni yelele. Yeah, niko fresh bro. Yeah. Haya. Stella bado nazidi kuumia jamani. Pole. Daktari naomba uketi hata hapa. Itakuwa ni vizuri zaidi daktari. Umeumia sana. Ai ai ai. Uko sawa? Bare mtoto wangu. Yes, habari leo. Shukrani. Naona upo sawa. Alafu naona amefungwa kwenye me. Daktari kwanza, ni mimi haswa nimehitaji kwa kazi yako mzuri ambayo unanifanyia. Ndio. Yaani mtu anatoka huko anakuja kuingia kwa nyumba yangu. Ndio. Bila idhini, sijui ameingia namna gani, sijui ampitia wapi akaingia kwa nyumba yangu.
na mimi nakuhakikishia kuwa huyu mtu lazima nimjue, ukuje yani fanya vile unavyofanya na kuamini kabisa. Sasa cheza kama wewe. Sasa fanya hivi. Nimekasirika sana. Kwa kazi ambazo nishaifanya. Hii ni kazi ndogo tu. Sijui mbona mnajipatia pressure juu sana vile. Ni vile mtu anakuja kuingia kwa nyumba bana. Anakuja kuingia hapa kwa nyumba namna gani kama siko? Kwa nini mambo ngapi nimekufanyia na yamekamilika? Na kwa mimi daktari, fanya mambo yako. Kutaka tu kuja mtu mwenye alifanya alisababisha hii kuumia kwa msichana. Nataka apatikane haraka. Ndio nijue sababu yenye imefanya akuja anifanyie hivi na mambo zake zenye amepanga. Sasa unajua mtu ambaye alikusababishia hii maumivu yako ni mtu mbaya. Hata mwenyewe anamfahamu. Ni ile tu alikuja kwa njia fiche. Jambo la pili, nataka mwenye akuja kama ako chini ya magoti yenu. Atakuja ombe msama mwenyewe, atakuja kuomba msama, na atakuja kuomba na mtamfahamu na mtu ambaye mnamjua. Daktari, unajua mimi nakuaminia sana kwa kazi yako. Kwa kweli mimi, you've never disappointed me daktari, na kwa kweli ukisema eti anakuja akiwa amepiga magoti ni kitu ambacho kwa kweli naamini. So daktari, umesema ni mtu ambaye tunamjua. Tunaweza mjua sasa hivi tafadhali? Kwa sasa hivi simuelewa vile mmefanya kazi yangu. Mimi kabla nikamilishe kazi, kuna vitu lazima niweke pembeni. Siwezi nikavitaja kwa hapa sababu kazi yangu itaenda vile inafaa. Yani mimi Lamu tumufahamu. Na yani hakuna mtu mwenye amengojea kwa udi na uvumba kumuona huyu mwizi mwenye alijaribu kupenetrate akaingia kwa nyumba yangu bila idhini yangu. So mbona hujaangalia CCTV ama uliangalia ukapata ilikuwa imezima? Kitu ya kwanza, kumbe Stella alikuwa imezima. Wakati wanyo alikuwa miingiliwa, alikuwa mizima minisuche ya upande wa CCTV. Sasa ndiyo nilikuwa nimekuja confirm nikapata, hakuna. Nikasema hata kama hakuna, bado niko na mbinu. Na mimi siwezi nikakubali hiyo. Daktari ndio huyu hapa sasa hivi. Wachana mambo na CCTV, mimi majia ndio CCTV hapa. Hata msijipatie pressure. Kwa hivyo, Misarashi, yes. Kazi mbaya nimekufanya ni mingi. Hii ni kazi kidogo. Hii mtanipatia muda mchache tu na matokeo mwenye mtaiona. Na kuaminia, daktari, na kuaminia kabisa. Akikuja, sababu atakuja kama natembea na magoti. Akikuja, akifika hivi mimi nipigie simu na namba yangu uko nayo. Ramonaiki namba yangu uko nayo. Sione kama kuna tatizo. Kwa hivyo, hata sione kiti ya kukaa hapa sana. Hii ni kazi ndogo. Matokeo mimi mtaiona. Wacha nifanye mazagazaga kwangu. Alafu, kazi nimebaki nyuma niachie. So, okay. Sasa, kaa ukijua tunataka kujua ni nani alikuja akafanya kukupiga kwa hii nyumba. Kaa ukijua ni nani alipenetrate kwa hii nyumba, tunataka kumjua. Huyu ni daktari mwenye naamini. Mimi namuamini kabisa. Ameshanifanyia vitu mingi sana. Ambapo kila kitu wenye... Mimi hata nikikaa kwa hii nyumba sasa nakaa na wasiwasi. Juu kama mtu anaingia kama gate nimefunga, sasa siwezi kaa hapa na amani kama huyo mtu hatujamjua na kwa nini akachukua hizo makaratasi zako? Sasa hiyo ndio nataka ijulikane. Atajulikana. Niko na daktari hapa na daktari hajaini disappoint. Hiyo mimi naye niko sure kabisa. Sasa Mr. Rashid. Yes. Stella. Yes. Nimeambiwa naitwa Stella. Mna wasiwasi mimi naitwa daktari. Mbona sasa nita daktari? Anakujua vizuri sana daktari. Ananifahamu. Sasa mna tatizo. Kwa hivyo mimi nimekuambia kazi nje iko wewe niachie na matokeo mnyama mtaiona. Kwa hivyo hapa sio ni kazi kubwa. Naomba tu mimi niweze nikaondoka alafu mimi ndio nifanye makamzi ya kwangu. Ni muda mchache tu, siweze kuambia ni muda wako. Muda kama ni siku ngapi? Daktari nikuulize, sio unamaanisha nisitoke hapa? Nisitoke hapa nisubiri kabisa. Mimi nataka tu wewe tuta communicate usikuwa na wasiwasi. So, ndio nataka kujua daktari, because unajua labda naweza kuwa na shughuli zingine, labda ni siku nyingine tofauti niweze kujua. Ndio angalau kama ni leo niweze kukaa hapa hapa. Yeah, hiyo ni kazi ndogo. Hiyo kazi naweza tukamilisha leo. Si eti kazi ya kesho. Hiyo kazi naweza nikakamilisha leo. Okay. Kwa hivyo mnataka nifanyeze kazi ndio niende ama mnataka labda niende kesho ama sasa hivi? Daktari, yani ikiwezekana hata sasa hivi ikiwezekana, lakini bado pia sahi tu. Lakini pia kama lazima ufanye mazagazaga yako, ni sawa. Inaeleweka, unaweza enda ufanye tu mazagazaga yako, lakini uniambia kabisa mimi nikae tu hapa nisiende popote. Niweze bro, Travi, usichoke bana. Usichoke, tutakaa hapa hapa na leo hapa ndo tunakula chakula chetu. Hapa ndo ni kama nyumbani, Travi. So hapa ndo tutakaa. By the way, cameraman ni mtu mbadi, cameraman tunamsubiri. Ni mtu mbadi kabisa, Travi. Kabook mazee mfollow pale. So daktari, tafadhali, so umenihakishia kuwa nisitoke hapa. Nisitoke hapa. So leo tutakaa hapa mpaka
tuweze kuona kabisa huyo mtu ambaye alifanya kitu kama hicho amejulikana. So umesema uwezi tuambia ni nani, sababu umesema ni mtu ambaye amekuja kwa njia fiche, lakini mtu ambaye tunamjua mtu alikuwa amekuja kwa njia fiche, lakini si unajua hata si ati siko sababisha maumivu peke yake, kuna vitu ambavyo pia alichukua kwa hiyo nyumba. Acha mimi nifanye mambo ya kwangu, atajileta mwenyewe hapa hapa, hata msikwe na wasiwasi. So umesema anakuja akiwa amepiga magoti kabisa, daktari? Anakuja kwa njia ya magoti sababu mnajua mimi kama kawaida yangu, mimi wasiharibu, mimi natengeneza na mali, naona kuna mambo imeenda kombo na inyoroshe na kuwa sawa sawa. Sina namna hiyo. Asante daktari. Sasa acha tupige story kidogo na ndugu zangu hapa, tukisubiri ukifanya makamzi. Sasa ni leo ninakula lunch hapa hapa ndo nyumbani. Alafu leo najua uliniamsha mapema sana. Sikuwa siko nimekula chochote, kwa hivyo hiyo lunch kama iko pia mnaweza andika. Daktari jamani. Unahitaji lunch? Naweza nikakula kidogo. Ndio nikimbeshe kwa zangu. Hapa chakula kipo bwana. Hapa chakula kipo. Fanya mambo yako vile huwa unafanyanga. Mambo yote lamu. Tusubiri hapa, lazima tumuone ni nani. Sawa sawa. So usijari, usichoke. Kaa hapa, tunataka kumuona mwenye penetrator akaingia hapa ni nani. Sawa sawa. Kabisa. Mnipatie muda kidogo. So daktari uko na joke lunch jamani ama mna tatizo jamani? Unajua nyinyi mimi ni mzee, naweza nikajipanga mbele mbele. Lakini namba yangu uko nayo? Yes daktari. Acha nifanye makamzi ya kwangu alafu utanipigia simu. Sawa daktari. We. Yaani mimi sina wasiwasi nikisikia daktari yupo, na nyinyi wenyewe by the way mnapenda kunisumbuaga sana. Mbona usisaidia watu na daktari yupo? Mimi mwenyewe daktari anakuanga very busy wakati mwingine, lakini pia kazi yako anaifanya kwa urahisi na kwa uharaka, hata akiwa popote pa popote pale. So tafadhali msione kama nawasumbuaga sana kutomweka pia, because unajua yeye pia ana shughuli zake ambazo anaendelea kufanya, na pia kuna watu ambao anashughulikia. So ukimwonaga, mkimkosa kumuona, msije mkanilaumu sana, because pia yeye kuna vile anavyopanga maneno yake, na kwa kweli I'm really happy because najua kila kitu kikienda vizuri ni furaha yangu na ni furaha yenu pia, because nyinyi ni watu ambao mmenisupport sana. So Stella, umesikia? So the thing is, tumsubiri daktari afanye mambo yake, na huyo jamaa anasikia atajileta akiwa amepiga magoti. Unasema alikuwa mrefu? Alikuwa mrefu. Mdak. Anyway, wacha tusubiri tuone kama kweli ndio hivyo ama ni mtu ambaye vitu anasema sio vya kweli. So unajua pia ni vizuri kuweza kufuatilia utaratibu na daktari, nadhani atatuambia kila kitu vile kilivyo. So Rashid, unasemaje kaka? Mimi niko fresh na hata sina wasiwasi juu najua lazima daktari huyo mtu lazima atakuja na atajileta. Daktari ameshafanya vitu mingi. Nimeshashuhudia mimi mwenyewe. Mambo yangu yameshaenda vizuri juu ya daktari. Kumaanisha naamini hizo vitu zitaru, na lazima tutamjua huyo mtu. Wow. So for me, sidhani kama nina mambo mengi ya kufanya. So leo nitakaa hapa hapa, mtaniletea visoda pale. Yaani I'm very comfortable huko nyumbani, mpaka nahisi kuwa niko fresh barida. So nyuma ya kamera by then tumbadi kabisa, ngizungumzia mtumbadi ni Traffic Kabuk maze. Fika pale Instagram, Twitter, TikTok, mfollow kabisa, mambo iwe ni jelele. Bye bye, till next time.